na kushukuru provincial administration wametuhakikishia kwamba watatupa security ya kutosha kuona kwamba wale walaghai wengine wamezuiliwa kuharibu shughuli. So kwa wanakipi na pongezi kwa mheshimiwa Imran, asante. Tutahakikisha kwamba wananchi wote wameweka salama. Asante. Na Kenya yetu tuko na baba moja tu, si ndio? Ukisema baba ni nani, si mwanamjua? Ndio. Baba ndio anapenda Kenya sana. Ndio amesema kila saa Kenya lazima iwe mstari wa kwanza. Kila kitu tunafanya tunafikiria Kenya. Tafadhali tuandikishe signature zetu kwa BBI. Tulete rafiki zetu tuandikishe, jamii yetu waandikishe ili tupite ile namba vitabu hata kwa headquarters secretariat. Inapeanwa bure, wewe kama una watu enda uchukue na urudishe huko, ndio tuone ya kwamba Nairobi tumepitisha ile namba ambayo imetakikana. Hii kazi ambayo tunafanya wakati hii si mambo ya kura, hii ni mambo ya referendum ambayo tunahitajia. Hata mimi ni mwanzilishi wa kufuata handshake. Mimi kwanza ndio nilianza hii mambo ya handshake kwa nguvu sana Kenya mzima. Na nikaweka mizizi ya kusema mahali Uhuru na Raila wameshikana, Maina Kamanda yuko hapo mpaka mwisho. Na mimi wacha niwaambie, kuna watu wanasema oh, mtu amezeeka, mtu amefanya nini? Raila amezeeka, unamjua mambo yake ya nyumbani anaenda namna gani. Wewe enda ujue kwako yeye ni mzee. Lakini Raila si mzee? Raila si mzee vile watu wanasema. Kule Amerikani Joe Biden ana miaka ngapi? Raila amefika huko? Bado. Na siasa hii ya Wakenya tunaambia ati ni watoto wanatakikana. Ndio. Kwa sababu ya mambo ya kibra. Na mimi nilitoa onyo. Nikatoa tishio, lakini mkaliaibisha. Lilisema mkiangusha baba kibra, nilaamusha bedroom, napeleka wapi? Madhari. Bahati yenu sana mliniaibisha, mkaleta mjumbe wenu wa handshake kwa kansa, Bernard Okoth nini? Imran. Sasa, hii ndio mkono ya pili, sasa, ya handshake, sindio? Mtoto kawaida tebei peke yake, nyakaluu mnyigileni, sindio? Sasa ana tunataka watoto, lakini tunataka watu ambao wamekomaa tena. Watoto yetu ni sawa, wawe kwa viti, lakini viti vingine, ukiona kama Amerika, yule mtu ambao ni wa miaka ya chini kama senator, ni miaka 75, hata mimi sijafika huko. Na hapa unaambiwa tukianza kusema baba, wengine wanasema hii mzee amezeeka. Ati Raila amezeeka. Raila amepigania BBI, the biggest beneficiaries ni sisi vijana. We have four major key pillars ambazo zitatusaidia sisi kama vijana. We have what to talk about, the 7-year tax holiday. Hatutakuwa tunalipa tax kama vijana. Secondly, with the creation of incubation centers in each and every ward, ambayo kila kijana anaweza enda pale akapeana idea, akalana ideas na utakuwa na pia directions. Thirdly, we have what we call a youth commission. A youth commission will be formed ya kuangalia maslahi ya vijana wote Kenya hii. Fourthly, umeangalia vizuri sana katika BBI, wamehakikisha there's proper representation of the Kenyan youth when it comes to administration, when it comes to Kenyan jobs. Na nawaambia raundi hii, mimi nimeongea na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Amesema hata vijana watapewa fursa waongoze katika ministries kama cabinet secretaries, principal secretaries. So young people of Kenya, let us look ahead. Tuache kuwa peti na mambo ile tudogo tunapewa leo. We are the biggest beneficiaries. So I urge you, the Kenyan youth and the youth of Kibera, we are impressed by your outcome today, but now we expect you to go down there. All the books will be distributed in heavenly katika kila wards za Nairobi. Tusaidie wale wazee ambao hawezi toka mashinani kuja kusign, tuwachukue tuwalete, tuwekelee kidole. Tukaze mkono tafadhali. Kidole yako ndio itakuokoa. Asante sana.